Balance. Ni kaona mbingu mpya na inchi mpya. Kwa maana mbingu za kwanza na inchi za kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikaona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nasikia sauti kubwa kutoka mbinguni katika kiti cha enzi ikisema tafadhali fanyeni kin. Ikisema, maskani ya Mungu yako pamoja nao, nao watakuwa watu wake, na Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Mfalme, tunatamani kuteremsha mwili wa Mama Teresa kaburini. Tunapoteremsha pole pole, utukufu kurudie. Kwa Yesu Kristo tuomba na kuamini. Kwaya. Mapambano yangu na Mungu, nitasimama imara. Hata yaje mapingamizi, nitasimama imara. Mapambano yangu na Mungu, nitasimama imara. Oh,